Ndiyo kama vile zimekatika dakika 19 baada ya saa 12 majira ya Afrika Mashariki. Karibu tena sana ndani ya awamu yetu ya ngape, awamu yetu ya tatu. Yani ndani ya Reggae Spiza, ikiwa ni MC Emma, ukiwa na wakali wako hapa, Peter Prisende mwenye hapa. Nami mtoto wa nyumbani, Kiroja Brand. Yani tunasema hapa, ni kusmile tu? Yani kusmile, kupika tu utamu. Ndani ya MC Emma. Mambo ya